Nataka psych, unajua. Nikisema, mi dogo na ishuta. Nasema, dogo, mi dogo na wala geto. Nasema, yeah, I got it record. Wetu kama Magic Q pamoja na kina nani tena? KK Security in the house. Okay, tupo na the next event that is taking place, or rather the next session, we are going to award the Best Producer of Vibes Awards. Yes! Best Producer!